kwa kuweza kutufikisha pale ambapo tumefika na kuweza kutupatia uongozi huu kuweza kuwakilisha Likoni kwa mara ya pili tena. Na vile vile pia niweze kuwashukuru wakaazi wa Likoni, voters wa Likoni kwa kuweza kuwa na imani na mimi na kuweza kuniregesha katika kipindi cha pili kuweza kuwakilisha katika bunge la 13 la kitaifa. Kwa hakika uchaguzi huu ni uchaguzi ambao naweza nikasema umekuwa na amani. Umekuwa na amani sana. Hatuja kuwa na visa vingi vile ambavyo pengine kwa nyakati za nyuma tumeweza kuwa navyo, vita pengine vya watu kupigana ama ghasia zile za uchaguzi. Tumeweza kuwa na amani japokuwa kuna nyakati ambazo kulikuwa na ushindani baina wale wagombea wengine katika vyama vingine, lakini tunaona kama watu wa Likoni tuliweza kuwa na heshima kubwa na kuweza kuwa kusubiri na subra ya hali ya juu sana ili tusiweze kuwa na vita. Otherwise kama tusingekuwa na subra kwa mambo mengi yaliokuwa yakitokea ushindani pengine tungekuwa tumeharibu Likoni yetu. Lakini mimi naamini uchaguzi unakuja siku moja munafanya, lakini sisi tunabaki kuwa kama ndugu, kama dama dada, na tunabaki kuwa kama pia kaka zetu wakiwa kama ndugu zetu pia. Kwa hivyo mimi nataka niseme kwa wale watu ambao tumeshindana nao, wale wapinzani wangu wote wakiwa karibu 12, mimi nawakaribisha nyinyi ni viongozi wenzangu, tuweze kukaa pamoja, tushauriane na tuweke zile tofauti zetu za kisiasa wakati wa campaign na wakati wa election tuzieke nyuma. Na tuweze kuungana tuhakikishe ya kwamba tumeweza kuendeleza maendeleo katika Likoni yetu. Leo Mama Mishi ni kiongozi hapa, kesho kuna mwingine pia atataka kuwa kiongozi wa Likoni na pengine pia atataka msaada wa Mama Mishi ili kuweza kufika katika hatima ama hatua ile ambayo Mama Mishi amepiga. Nataka pia niseme kwa wale security personnel ama wale security officers, ni washukuru sana kwa kuweza kudumisha amani kuanzia wakati kabla ya kupiga kura, the eve of election, during the election, during the tallying, during the declaration, and even up to now, for 4 days, wamekuwa constantly kuwa hapa katika kituo na kule kando kando pia majumbani wakihakikisha ya kwamba kumekuwa na amani na Likoni haijakuwa na ghasia. Ni washukuru sana the DCIO, the OCPD, the OCS wote wa station zote za Likoni na their deputies, the other officers wote ambao wamekuwa wakishiriki katika mambo haya ya uchaguzi katika kuleta amani. I have no words but to say asanteni sana sana sana. May God bless you for that one. To the IEBC, although election yetu tunajua ilichelewa, but I want to congratulate them because they compensated. Ile awa ambayo ilikuwa imepotea asubuhi, waliweza kuicompensate na tukaweza kumaliza saa 12.